Mtu yeyote ambaye Mungu amemweka duniani, Mungu alimtuma na malengo. Hakuna mtu iko duniani bila malengo. Hata awe mlemavu ana malengo yake. Hata awe mwembamba, Mungu alimtuma na malengo duniani. Kila mtu, usijizarau jinsi ulivyo. Unawezekana una mahitaji mengi, lakini kuna sababu ambayo Mungu alikuweka duniani. Watu wanaweza kuzarau wakati unadhihirisha udhaifu wako, sababu wameuona, lakini una sababu Mungu alikuwekea duniani. Na kabla hujafa hiyo sababu itatekelezwa. Ndio nimeambia watu kwamba usimdharau mtu wakati bado anapumua. Hiyo pumzi ni njia ya Mungu ya utekelezaji wa malengo ambayo Mungu alimtumia kufanya duniani. Kama mtu bado yuko duniani, ana miguu miwili na ana mikono na anapumua, huyo mtu muheshimu wala usimdharau. Maana walio na nguvu leo walikuwa wadhaifu jana. Alisema kwamba wale ambao ni matajiri leo wana historia ya kuwa maskini jana. Kwa hivyo unatakiwa muheshimu kila mtu unayemuona, maana hujui nani atakusaidia kesho.